serikali ipate kufahamu kwamba sisi hatukuridhika nayo. Tumwambie rais, wewe uliapa kiapo kwamba utailinda nchi hii, na mojawapo ni kuwalinda wananchi. Serikali imekuwa haina tena pesa. Wamechukua treasury juzi pesa za kuverify BBI. Wapiga kelele wataka 400 million kufanya verification ya forms za BBI. Jambo la kusikitisha sana. Tunashangaa sana viongozi ambao waliochaguliwa badala ya kuangalia hali hii vipi watasaidia Wakenya, wanaangalia vipi watapata mamlaka, vipi watakuwa na cheo, vipi nitafanya nini baada ya mimi kumaliza muhula yangu. Hii ndio kazi ambayo inaendelea Kenya, ambayo inaonyesha ni ubinafsi na inaonyesha si sawa. Sisi tunashangaa sana wale ambao wanaimba nyimbo ya ambayo inaitwa BBI. Hatuoni kama kuna faida yote wala mafaa yote BBI. Hivi sahihi Kenya inataka kuangaliwa wagonjwa wanasaidiwa vipi. Angalia wale ambao wanakwenda kila siku, wanaenda kwa Mombasa Cement kuchukua mkate na kuchukua unga sima. Wanatoka wapi? Mombasa, kila sehemu wanatoka ili apate unga moja na apate mkate moja. Wanatembea masafa mrefu kuonyesha Wakenya shida walionao, badala ya kuangalia hawa ambao pengine Januari shule inafunguliwa, hawajui watoto wao watapeleka vipi na kazi hawana. Leo watu wanafikiria mambo ya BBI. Mimi nashangaa sana mtu kama Raila Odinga ambaye alikuwa anajiita mtetezi. Vumilieni kwa sababu nchi haina pesa, lakini Raila anasema mambo ya BBI kufanya kura ya maoni yuko tayari kutumia 14 billion. Hii 14 billion kwa nini situmike kusaidia wagonjwa? Kwa nini Wakenya silishwe chakula? Lakini haangalii, kwa sababu wanaangalia mamlaka yao.